Kakarusi. Yes, Osongo. Wana natoka Nairobi. Eh. Wana kwa mosque. Hmm. Hakuna kiti. Mhm. Eh, kwa mosque hakuna anga kiti. Kwanza nikuulize. Niulize. Hiyo jina inaitwa kwa Kiswahili. Kwa Kiswahili. Mosque kwa Kiswahili inaitwa msikiti. Kwa nini kwetu msikiti? Hello. Kwa nini? Jua haina haina viti. Hayacho haina kiti. Hey. Ukirudi Nairobi, hey. Uyambie msikiti wache mbwagini. Wabadilishe jina. Wabadilishe jina waite msikiti. Jesus. Hey. Shita shitero. Usongo leo ujaenda kucheza. Acha nikuulize swali by the way. Mm-hmm. Nikuulize. Eh. Kwa hii msitu, simba ikikukimbiza, unafanya aje? Sitapanda mti. Na tuseme simba imepanda mti, unafanya aje? Sitaruka mtoni. Naruka mtoni? He? Na ikikufuata kwa mto? Wanawata kunipima akili. Hala! Kusaidia ngombe kusaidia simba. A, ni swali nimeuliza. Ukusaidia ngombe kusaidia simba. Osongo, sawa, niko saidi yako.